ijapokuwa ni mechi ambazo zimekuja kwa mfululizo, muda mchache tulikuwa na safari ndefu, lakini tunajitahidi kujua jinsi ya kujipanga. Maandalizi yamegawanyika kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuweka wachezaji mwili uwe sawa, kuwapumzisha. Sehemu ya pili ni kuangalia video ya mpinzani anapocheza na kuwaweka wachezaji kwa pamoja, waangalie, wajue namna ya kukabiliana na mpinzani. Na sehemu ya tatu ilikuwa kwenye swala ya kiufundi, namna ya mchezaji, namna ambayo tutakavyomkabili kiufundi. Hivyo ndo tulivyopanga kwa maandalizi ya mechi hii.